Nilikuwa na maboys wangu. Na pia nilikuwa na demia wangu pia. So tulienda tuka have drinks. And nikatoka hivi nikaenda kwa Lu, nilikuwa nimeenda kunyora hivi nirudi. Sasa hivi niliingia kwa Lu. Kuna mabouncer wa Miamor. Kuna msi mmoja alinifuata nyuma. Sijui alikuwa nadhani zangu zimeshika. Hiya ni ajeni aje wasee manze. Ndio Murang'a hapa hivi. So mimi nadai kubonga on behalf of my youth manze azin. Boy child. Jana kuna kitu ilini happen ya. Nilikuwa nimeenda Miamor Lounge. Miamor iko Lang'ata. Hapo karibu na 1824 hapo. So nilikuwa na maboys wangu. Hiya ni ajeni aje wasee manze. Ndio Murang'a hapa hivi. So mimi nadai kubonga on behalf of my youth manze azin. Boy child. Jana kuna kitu ilini happen ya. Nilikuwa nimeenda Miamor Lounge. Miamor iko Lang'ata. Hapo karibu na 1824 hapo. So nilikuwa na maboys wangu. Hiya ni ajeni aje wasee manze. Ndio Murang'a hapa hivi. So mimi nadai kubonga on behalf of my youth manze azin. Boy child. Jana kuna kitu ilini happen ya. Nilikuwa nimeenda Miamor Lounge. Miamor iko Lang'ata. Hapo karibu na 1824 hapo. So nilikuwa na maboys wangu. Hiya ni ajeni aje wasee manze. Ndio Murang'a hapa hivi. So mimi nadai kubonga on behalf of my youth manze azin. Boy child. Jana kuna kitu ilini happen ya. Nilikuwa nimeenda Miamor Lounge. Miamor iko Lang'ata. Hapo karibu na 1824 hapo. So nilikuwa na maboys wangu. Hiya ni ajeni aje wasee manze. Ndio Murang'a hapa hivi. So mimi nadai kubonga on behalf of my youth manze azin. Boy child. Jana kuna kitu ilini happen ya. Nilikuwa nimeenda Miamor Lounge. Miamor iko Lang'ata. Hapo karibu na 1824 hapo. So nilikuwa na maboys wangu. Hiya ni ajeni aje wasee manze. Ndio Murang'a hapa hivi. So mimi nadai kubonga on behalf of my youth manze azin. Boy child. Jana kuna kitu ilini happen ya. Nilikuwa nimeenda Miamor Lounge. Miamor iko Lang'ata. Hapo karibu na 1824 hapo. So nilikuwa na maboys wangu. Hiya ni ajeni aje wasee manze. Ndio Murang'a hapa hivi. So mimi nadai kubonga on behalf of my youth manze azin. Boy child. Jana kuna kitu ilini happen ya. Nilikuwa nimeenda Miamor Lounge. Miamor iko Lang'ata. Hapo karibu na 1824 hapo. So nilikuwa na maboys wangu.